Habari za muda huu tena ndugu zangu. Kwenye video hii tutaweza kuelekezana ni jinsi gani hasa ambavyo unaweza kufanya posts and news management katika huu mfumo wa NewVemo. Hii inatokea pale labda unahitaji kutoa taarifa zozote zile kwa wazazi ama kwa wanafunzi au kwa walimu. Unaweza kaandika ndani ya mfumo, na mwalimu atakapoingia kwenye akaunti yake basi ataona habari ile. Hata mwanafunzi akiingia pia kwenye akaunti yake pia ataweza kuona habari zile ama taarifa zile ambazo zinatoka shuleni, aidha kwa mkuu wa shule ama mtaaluma. Inatakiwa ikumbuke kwamba kuna privacy policy ambazo zinaongoza hizi posts and news, kwamba posts and news ambazo zitakuwa zinawekwa kwenye mfumo hazitakiwi kuandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Zote zinatakiwa ziwe katika lugha ya Kiingereza. Hili linatakiwa kwa sasa hivi lichukuliwe maanani mpaka pale ambapo privacy policy tunaweza tukazibadilisha ikawa either unaweza kaweka kwa lugha yoyote ile, lakini kwa sasa hivi ni only English, ni Kiingereza peke yake ndipo tunavyoruhusu news ama posts ziweze kuwekwa kama inavyosemekana. Tukiangalia hata katika sheria privacy policy ambazo zina guide hizi posts and news, acha twende tukaone. Ukishaingia kwenye mfumo wako kama jinsi inavyoonekana, ukibonyeza kwenye hii menu hapa utakutana na menu nyingi tofauti tofauti. Kuna about us, privacy policy, contact us na baadhi ya menu zingine zaidi. Ukibonyeza kwenye privacy policy, baada ya kubonyeza tu privacy policy, ukiangalia privacy policy namba 3 unaambiwa kwamba both posts and the news should be written in English language. This applies to all registered accounts. For any account found violating this privacy policy will be warned several times and will be asked to change the contents to match our privacy policy. If the contrary to this privacy policy persists with the same account regardless of several warnings, then that account will be blocked or suspended till the account owner get in touch with us confessing his or her contrary to our privacy policy. Kwa hiyo kila moja ni lazima aendane na sheria hii, kwamba kabla sija posti news zangu ama taarifa zako za shule ili walimu, wazazi au wanafunzi waweze kuziona, basi ni lazima uendane na privacy policy namba 3. Yoyote yule atakayeenda kinyume, basi akaunti yake itafungiwa, na akaunti ikishafungiwa basi itabidi utupigie simu uweze kukiri kosa lako. Kwa hivyo ni lazima ufate privacy policy ambazo zina guide news and the posts. Na pia kuna sheria namba 4 unaambiwa content such as posts and the news should be ethical, kwamba content ambazo utaziweka kama ni post au news zinatakiwa ziwe ni zenye maadili. In case for any account found or detected having unethical content will be deposed or as soon as possible without any notification or warning. Content that we consider to be unethical includes pornographic contents, influential contents in racism, political contents which can cause hatred to the society and so on. Kwa hiyo kila moja lazima abide ama afuate hizo sheria mbili, namba 3 na namba 4, ili aweze kuweka posts and news katika mfumo. Na ili kuweka sasa posts and news itatakiwa utufanyeje? Ukishuka chini hapa kwenye ripoti kuna sehemu pameandikwa post and news, utabonyeza. Ukishafika kwenye post and news hapa unaweza kaandika sasa hapa, labda wataka kutoa taarifa aidha kwa wanafunzi, kama sio wanafunzi basi labda ni walimu, labda unataka kusema kwamba kuna matokeo labda ya mwaka fulani yameweza kutoka, labda ya NECTA, unaweza kusema tu kwamba National Examination Results. Baada ya kusema National Examination Result, tuseme labda mwaka 2019
tuseme ni form 4 National Examination Results mwaka 2019. Na hapo utasema, je, target ya audience, je, hii taarifa inatakiwa ione na kina nani? Wanafunzi aidha walimu? Utasema labda students. Baada ya kusema hapo, baadaye hapa ndio utaandika sasa kwamba kuna matokeo ambayo yametoka ya kidato tuseme labda cha 4. Umeona? Utasema NECTA baada tu ya kuweza kumaliza kwamba NECTA has announced the form 4 examination result for the year, kwa mfano labda mwaka 2019, ukamwambia mwanafunzi click here to see them, ili sasa uweze kumpa mwanafunzi link ya moja kwa moja, labda kwamba anataka aende akaangalie matokeo ya shule yake moja kwa moja. Unaweza kaingia kwenye Google alafu kasema NECTA results, then ukabonyeza enter, ukaingia kwenye CSE ambao sasa ukaenda kutafuta hayo matokeo. Tuseme click here to view. Nikishabonyeza hapo, then naanza kutafuta shule yangu, labda kwamba kwa mfano labda naweza kashumu kwamba labda shule yangu mimi, tuseme jina lote tu lile, unabonyeza kwenye shule yako, labda Bwiru Boys Center. Haya ndio matokeo ya Bwiru Boys Center. Sasa nahitaji mwanafunzi basi akija kubonyeza kwenye hiki kitufe hapa, kwenye hii link hapa, basi apelekwe moja kwa moja kwenye matokeo ya shule yake. Utakuja utakopi hii URL yote hapa. Baada ya kuikopi hivyo, utaenda kwenye paneli yako ambapo unaandikia news, then utamwambia, uta highlight kuanzia hapa yote ulipomwambia click here to see them, uta highlight namna hiyo. Baadaye unabonyeza hapa kwamba link, utabonyeza hapo kwenye link. Ukishabonyeza kwenye link, hiki ulichokikopi kutoka hapa, kwenye matokeo, kwenye link ya matokeo yako, unafika unakiweka hapa kwenye URL, unakipaste. Ukisha kipaste utakiona jinsi kitakavyoonekana, lakini hapo ukiangalia baada ya kupaste hivyo kitaonekana kama jinsi inavyoonekana hapo. Baadaye unaingia kwenye target. Kwenye target hapo umeambiwa not set. Unashuka chini, unakuja unachagua new window ama blank, unaweka hivyo. Baada ya hapo sasa unakuja unasema okay. Kwa sasa hivi hii link mwanafunzi akija kubonyeza kwenye hii linki, basi atapelekwa moja kwa moja kwenye matokeo yao ya shule husika. Mimi nitasubmit. Baada ya kuwa umeandika taarifa zako, baadaye unakuja unasema submit. Ukishabonyeza submit, basi utasubiri mfumo wako uweze kuhifadhi hizo taarifa ambazo tayari umeshaziweka kwenye form yako. Baada ya kufanya submission ya hivyo vitu, utaona umeshaambiwa kabisa news or post saved successful. Na sasa hivi nikienda kwenye written posts or news, utakuta hapo umeshaambiwa kabisa kwamba kuna NECTA form 4 examination results, ambao target yake ni wanafunzi watakiwa wayaone. Ili na haya matokeo na walimu waweze kuyaona, pia unakuja tu unabadilisha target hapa. Ukishabadilisha target, then unakuja na submit tena. Baada ya kusubmit na penyewe utaambiwa kwamba news or post saved successful. Sasa hivi nikienda hapa kwenye written posts or news, nitazikuta hizi hapa kwamba kuna form 4 examination results, na hii hapa nyingine form 4 examination results. Nikishabonyeza hapa kwenye form 4 examination results kuweza kuyaona haya matokeo sasa.
hii inakataa hapa ni kwa sababu mwanafunzi peke yake ndio anahitajika aweze kuiona hii taarifa. Ili kusudi sana wewe uweze kuiona, basi utaenda kwenye posts and the news. Ukienda kwenye written post and the news, utakuja kubonyeza ambayo imeandikwa kwa ajili ya mwalimu. Ukifungua hiyo, ama baada tu ya kuweza kufungua hivyo hapo, basi utakuja kuona kwamba umeambiwa kwamba ni NECTA Form 4 examination result, you are reading this post or news in mwaka 2020. Na hapa basi mwanafunzi ataambiwa, kama ni mwalimu ataambiwa kwamba NECTA has announced the Form 4 examination results. Hapa ameambiwa click here to see them. Kwa hiyo akishabonyeza link hii, ni moja kwa moja ataweza kuyaona matokeo ya shule yake husika moja kwa moja. Kwa mfano akibonyeza hapa, ni moja kwa moja atapewa kwenda kuona matokeo ya shule yake. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandaa posts and the news katika mfumo wa NewVemo. Lakini pia hata kama kuna taarifa nyingine tu tofauti na hiyo, unaweza kaenda kwenye posts, ukishafika hapa basi unaweza kaandika post ya aina yoyote ile, ukachoose target. Baada ya uchoose target, ukaendelea na mambo mengine. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kaandaa posts and the news. Kwa hizi posts and the news, hata kama umekosea kuiandika, pia unaweza kubonyeza hapa kwa ajili ya kuedit ama kuidelete. Unaona, ni vyovyote vile ambavyo utakavyohitaji kuzicontrol hizi posts and the news. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kaweka post and the news katika mfumo wa NewVemo kwa ajili ya shule yako. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii. Pia usichoke kufuatilia video inayofuata. Asante.